9. We want to talk about the opportunity. Tell your neighbor the opportunity. Unajua tutakuwa tunamaliza ibada mapema basi saa 5 tunaenda nyumbani, maana mnaona kama tukimaliza late. Galatians chapter number 6 verses number 9. Can all of us read please? Let's go. 1 2 3, let's go. Can you read it loudly, because you have read as if you are very hungry and tired. Okay, let's go. 1 2 3, let's go. Amen. This afternoon, shortly, I want to speak about opportunity. Bwana asifiwe sana. Every one of us, singularly or collectively, we have had an opportunity. Bwana asifiwe sana. Number one, you can have an opportunity secretly with somebody else, maybe to talk about Mzee Okombo ama Mzee Ndubi. That is an opportunity. Bwana asifiwe sana. Now, the opportunity that you have, what do you do with it? Yani, opportunity kwa Kiswahili fursa ama nafasi. Yeah? Ile fursa Mungu amekubariki nayo. Nimeambia, when we were in the first service in the morning, I was talking to you about anything that God has blessed you. It makes you humble. It makes you what? It makes you what? Anything that God has blessed you with. Mungu akuumbe tu akupe sura ya kupendeza. Kuna kipindi hata watu wakikuangalia wanasema, Aisha, umeumbwa na ukaumbika. Umeumbwa kwa nini? Hapo ninafanya unanyenyekea zaidi ama? Lakini kuna mtu anaweza nyenyekea? Nauliza, kuna mtu anaweza nyenyekea? That is the time that you get. The Bible says, don't be weary. How many people are tired? Sometimes, when you have an opportunity to be in the house of the Lord, when you have an opportunity to do something for God, when you have an opportunity to praise God, sometimes I think and I look at myself. You're going to do that juicy. Kama kweli, maana mtu moja alikuja, akaangalia ile gari vile ilikuwa destroyed, akatuambia, everybody was given us opinion about that car's destruction. Alisema hiyo gari kama vile ilivunjwa hivi kaisha mpaka hizo ya bags. Anasema the impact, kila mtu anasema the impact was high. And by now, bishop moja juzi tukiwa kwa mazishi on Friday ananiuliza, na ni wapi ulikatwa katwa? Yani badala aseme aniambie, aliniuliza ati ni wapi ulikata katwa, hebu nione ulikata katwa mahali. Nikajiuliza swali, kwani alikuwa anataka nikatakatwe? Nikamwambia mimi sikukatakatwa, kile tu ninasikia ni uchungu tu, ile nasikia ya kawaida tu mpaka leo. Nikamwambia sikukatakatwa. Akatiambia nikasema ndani ya moyo wangu, leo hii tunaongea. Rafiki yetu mmoja niliwaambia, Bishop Francis Irongo alikufia tu hapa, alikuwa amemaliza mission, amekuja pale kwa hiyo kitu ya KCB hapa nje. Akakuja na gari lake akagonga hiyo place. Unakumbuka mtu alikuwa anaitwa Missionary Irongo? Alikuja akagonga pale, the man of God died on the spot hapo. So it doesn't matter. Somebody was also asking us, hiyo barabara yenye tuligongewa na gari, hiyo barabara at all level, hakuna mtu anaweza imagine you can cause an accident of that nature there. Nobody can even imagine about it. But now, what is it? The devil had a plan. But now that we came out of that place by God's grace, ya kwamba tuko wazima, we have an opportunity to praise God. What can we do then?
I know. Wakati mwili nauma, nikawambia, silaragi, mina sengine nikilara na raraga na zungukaga hivi na zunguka hivi, yani, siko, yani ni nature. Niko kwa blood. Lakini nimekuja kundi wakati nipo pata yu accident, sasa uwa upande hii ya left, siwezi nikalala hata na mbebe yangu. Kila saa ndio nasema kasi, hata niombea labda unaweza niombea, nikapona. Dawa nilipewa hapa vale mpaka sasa hivi kunywaga moja inasungusha na nisungushaga sana. Sasa zingine naiepa, na ukiepa unasikia uchungu. Nasikia uchungu. There are many of you too sana as you have not discovered. Every time nikimaliza nikiendaga kwa ofisi hapo, I go and sit even for about some 10 minutes because nasikia uchungu. It is serious. Lakini nataka kuimagine. Paka huyo dada daktari akaniambia ati huwa tena akanipea another ideology ati enda huwa unaoga unaweka maji moto unaoga don't shower na maji baridi. Ambia huyo hiyo nilikuwa nimezoea. Now nikarealize ya kwamba kuna opportunity ya afya Mungu amenipatia. Bwana asiwe sana. Kuna nafasi Mungu amekupatia. You may not take it that for granted today that until you have an experience. For example, when my sister said a young family with a widow, you cannot understand unless you are there. Unless you are? I say you are what? You can't ukisikia, yani ni kama haikuguzu, haikuguzi, hauna habari, haikushtui. Let me tell you, it is until you are there. You are what? And it is my prayer. Ndio niwaambia asubuhi in our first service in the morning, niwaambia kuna watu wakati mtu anahubiri kwa bus, wale wamesafiri kwa bus, mtu akisimama sema Bwana asifiwe. Wakati tulienda hospitali hapa PGH, tuliamuka saa 12, saa 12 hiyo hiyo tukuiya mate. Unajua mimi sijaenda hata hospitali PGH, nilienda bibi yangu akizaa. Hiyo ndio wakati nilikweko. Usiwahi sema kuna mahali uwezi enda. Bwana asifiwe sana. Sasa tulipokuwa hapo tuliona kama sisi ndio tumefika saa 12. Watu walikuwa wamejaa line kote kila mahali, wamepiga line. Hey, nikamwambia bibi yangu, "Kai, umaskini ni shetani." Ni nini? Ambia mwenzako, mwambie poverty is a demon. Why? Because hiyo skani tukienda huko tulikuwa tunaambiwa rivaro kwa inaitwaje nini? Vale 26,000 one person. Mama moja akatuandikia hapa akatuambia, nataka ni verify kwa rafiki yangu awasaidie one of it kwa PGH. So akatuambia muamuke saa 11 muende mchukue. Tulipofika hapo watu wamejaa. Ndio nikajua Kenya hii watu ni wagonjwa. Mwambie mwenzako watu ni wagonjwa. Tukachukua mtoto tukaweka line ya mbele, tunaenda kutafuta. Na King naye ni impatient. Tukamwambia wewe ndio ushikirie line, mimi na mama yako tuende tu. Mwambie mwenzako maskini ni mbaya. Ongea mwenzako mwambie maskini ni mbaya. Madaktari wa PGH wana tabia mbaya. Anakuja ana attend mtu mmoja, anaenda kunywa chai, anaenda break. Alisi unatikiza kichwa kumu unajua. Thank you my sister. Eh? Mwana. Nikaangalia bibi yangu nikamwambia, sister, we will do everything possible in this world to make sure we are kwamba tumefika mahali. Because vale ilitufukuza na pesa. America. Sasa mama moja akakuja naye akaona, nimeona watu wako hapa idle wengi, wacha nianze injili. Mama akakuja, Bwana asifiwe. Unajua nimelia rais watu wako na shida bado wanakojifanyaga na kiburi. Wanafanya Bwana huyo mama uzuri akapiga injili dakika ngapi? 20 minutes. Bwana asifiwe. Wengine awashtukagi. Kuna mwingine alikuwa anahubiri kwa basi siku moja, watu wanaenda Mombasa. Amehubiri akasema, na hii basi hamjui kama itafika ama haitafika. Wacha niwaambie, mimi ni mtumishi wa Mungu. Nataka kuambia neema ya safari. Alipomaliza wale wa madharao. Si unajua kuna wale wako kwa Facebook wanaendelea when you are supposed to be listening to the word of God. Bwana Yesu asifiwe sana.
walipotoka wakafika salama basi ikaanza somersault mwenye alikuwa karibu alikuwa anasema amen ya kutosha wanasema hiyo basi ilipopata accident huyo mwenye ambaye alikuwa anasema amen ya kuguzwa huyu ndiye alianza kuita Yesu na mama yake na wakati alikuwa na opportunity ya kusikiliza maombeshi before even that one leaves because people don't understand one single opportunity Mungu amekupatia is very important amen unajua kama hujawahi kuonjeka ujiwagi watu na uonje hata mtu akikwambia anaumwa si unamwangalia kama hivi ama jameni huyo mzee akiniambia anaumwa ninamwangalia hivi kama nasema unaumwa nini naumwa nini unauliza unaumwa na nini why because you have never been there you have never but if you don't pray that God may make you to be there that when you have an opportunity to praise God praise him like never before I say praise him like never before I say praise God like never before praise him as if you will never do it tomorrow ai bana hiyo sio sana when you have an opportunity people get tired when you are almost getting a blessing you get tired wakati Mungu anakaribia kukubariki you get tired wakati Mungu amekaribia you get tired my sister says hivi anamwambia kila siku I like her persistence she applied the applied tukaandika siku moja tumezungua na wewe ulikuwa unatafuta si barua inaambiwa hakuna anaona anambia pastor nimekataa tunaweza ongeza niambia tuongeze prayer siku moja tulikuwa na bishop Sixbet tukaomba akamwambia akaenda ndio likataliwa zaidi kuliko ile tulianza kuomba but I love one thing she persisted she did what yeye akasema tu hivi mimi akaja niambia nimepata hata niambia bibi yangu nikamwambia huyo sina doubt because imani yake aliweka na akaamini ya kwamba huko hakuna baba yake, hakuna mama yake, hakuna dada yake. Unajua when you have so many relatives around you misbehave. Ai. Bwana Yesu asifiwe sana. When you have so many people around you, you did what? Maana unajua nikikosa kwa huyu nitaenda. Lakini ukiwa peke yako, hichi ya wenyewe peke yako. Niliwaambia wakati Masi alitoka hapa akaenda Sudan. Aliniambia tukamtuma kwa ndugu mmoja anaitwa Njoroge. Njoroge alipofika huko akaanza kukula Masi pesa, kumdanganya na wote na ndugu wameokoka. Masi alijidisconnect, akasima simu, akaanza mpya. Aliniandikia message akaniambia, "Pastor, don't call me again for now until nimeprove." Nikamwambia nini? Akaniambia, "Mimi sina shida pastor, nataka nione Mungu peke." Baba yake akamtumia mpaka watu Sudan akamwambia, "Huyo mtoto atazimia, atateseka Sudan." But I remember when I was praying for her in the office hapa, aliniambia, "Pastor, I am determined that I will make it even when I am alone." Today, Masi alipo wakati wa Sudan wanapigana. Leo Masi anakuwa anaitwa daktari na hajawahi somea udaktari. Ati wakati wa Sudan wanapigana Masi walisema enda murescue daktari mulete kwa kambi. Masi alikaa kwa kambi ya majeshi ya Sudan, anakula chakula ya free, anaishi free, akaambiwa nitapewa ndege ya kurudi Kenya, anaitwa daktari. Mpaka kila siku ananiambia, "You are the only one who stood with me." Amen. Hata aunti yake Winnie alikuwa hapo. Alisema yeye ajik Masi anafanya nini na si ati anatezeka, akona watu wake, baba yeye ndio firstborn, baba yake akona uwezo, mama akona uwezo, alitafutiwa kazi ya electoral commission, anatafuta nini Sudan? That is one faith that I like it. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo hii wanamwencourage, wanamwambia wakati anaitwa ati amepewa label, wewe si unajua faith basi. Masi anaitwa daktari Wanjiro. Sema daktari. Jamani sema daktari. Sio daktari ya honorary. Yeye aliandikwa kwa clinic ya hospitali, alipoandikwa kwa front office, wote wanajua Masi ni daktari, anapo wanakuja yeye ndiye anawahudumia. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati jamaa mmoja mkenya akamkoni pesa Masi akamtuma vitu. Let me give this testimony. Alikamkoni pesa, alipomkoni pesa wale ma Sudanese unajua vile ni warefu, mapolisi wakakuja. Wakamwambia Masi akamwambia, "By the way there's a Kenyan wale anaendesha matrack. Kuna mkenya ameninyang'anya pesa
na anataka kunipa na vitu zangu nilikuwa nimetuma na Nairobi amekula pesa na ameninyanganya. Huyo msudanisa anasema daktari ngoja kidogo. Anaitwa nani? Ati yoyo jina? Aha. Wakapiga simu kwa border point kabla jamaa hajakuja. In the next minute huyo ndugu alibebwa hivi. Nakumbuka mzee akishuhudia hiyo kitu hapa. Akabebwa akawekwa kwa kiwanja. Alikuwa ameibia mazi 10,000. Akaambiwa kulingana na sheria ya South Sudan kunyang'anya mwanamke na kumuteza hivyo 300,000 na hii mizigo iteremuke hivi. Ati bosi wa huyo mtu. Na huyo mtu ati alikuwa anaongelesha mazi na kiburi ya kishetani. Waza nikwambie, when you are in an isolated place without anybody, God can raise somebody who can fight for you. I say God can raise somebody that you can fight for you. Leo kii masi anaitwa au maskari, unajua wa Sudan vile ni warefu. Ati walimwangalia huyo mtu wamuuliza nini umesikia? Ati walipelekwa kwa kiwanja kama stadium hapo. Akaambiwa na usimkaribie vile anakuambia ufanye hivyo. Na uhesabu pesa tukiona masi alihesabiwa. Dollars akapewa. Wacha nikwambie, when the grace of God is upon your life, nobody can cheat your life over. Amen. Amen. When you have an opportunity, because I remember that time tulikuwa tunapanga the first anniversary hapa, Masi, she was the forefront. She was the first one. She was here. Even she served people hate and she never tasted anything. Na every time alikuwa ananiambia baba yake alipomwambia mpaka baba yake akaniambia siku moja akaniambia mtoto wewe ndiye anasikia unaweza ongea na yeye atoke huko mahali kuna vita. Leo hivi anabebwanga na vifaru, anabebwanga na nini na nani kwamba daktari asipata shida. Daktari afanye nini? Basi amesomea sekretari tu, hakuna kitu amesomea ya muhimu. Hey, Bwana Yesu asifiwe sana. Sema when you have an opportunity. Jamani sema when you have an opportunity. The Bible says that when you have an opportunity, do good, especially to those people who are of the same faith. Amen. Na ndio naona Waislamu wanasemaga ushughulikie ndugu kwanza kabla ya kafiri. Kabla ya nini? Sasa unajua wewe ndio kafiri na mimi. And a Christian, when you have an opportunity, what do you do with it, Mzee Okombo? What do you do with the opportunity? What do you do with the opportunity? When you have the grace, when you have the opportunity, Mzee Drang, when you are supposed to be blessed, Mungu anaweza inua hitaji mahali. God can make one need, and that need is what is going to catapult your life forever. Hiyo hitaji ndio inaenda kubariki maisha yako milele. Amen. Hiyo ndio peke yake Mungu anaitumia akubariki. And you have seen the opportunity. Leo tunasoma story ya Good Samaritan. Do you know where it started from? Hey, Luke chapter number 10 verse number 33. The story of the Good Samaritan. Maandiko nasema kwamba there's a man who was found beaten by robbers, beaten by thugs, beaten by evil men, and he was left for death. Left for what? For death. Maandiko nasema, and the priest passed by, a Levite passed by, everybody passed by, but a good Samaritan. Tell your neighbor, good Samaritan. And the Bible says, but a certain Samaritan. A certain what? A man is nameless. A man who is supposed to help you, my friend, you may not know him. Mzokomba, mtu ambaye atakusaidia, na ndio naona wale wako na maroho ya ukabila na ushetani na ubaguzi, hawajuagi mtu anaweza kuwasaidia. Maana kuna mtu, maana yosema, a certain Samaritan, not a man by name, a certain Samaritan, is the one who had compassion. There is an opportunity that God gives to every one of us. Amen. Mungu anaweza kupatia opportunity ya kudance. Hapa kwa kanisani wewe una dance, kasi yako ni kudance and you make people happy. Ai. Mwingine opportunity yako na nafasi yako ni kuja na kukaa na kurelax na kusikiza Mungu anasema nini. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Na kuna mwingine opportunity Mungu amekupatia na amekubariki nayo. There are people who are given opportunity by God. Let me finish by saying this. Esther. The Bible says there was a queen called Vashti. Called who? Let's go to the book of Esther chapter number 2. Very quickly, Moses. Esther chapter number 2. Quickly. Esther. Chapter number 2. After these things, when the wrath of the king, Ahasuerus, subsided, remembered Vashti,
what she had done, what had been a decree against her. Bwana Yesu asifiwe sana. Maandiko inasema kuna kipindi mwanamke mmoja anaitwa Esther. She had an opportunity. Mungu alikuwa anaona watu wake wanateseka. Watu walifanya nini? Kuna nafasi Mungu anaweza kupatia mmoja, and this one chance makes a difference in your life. Praise the Lord. Maandiko inasema there was a queen named Vashti. Vashti, she was not choosing her opportunity well. Why? Because the Jews were being butchered. Walikuwa wanawawa. Now there's a man called Haman who had an opportunity of the access of the president. Maandiko nasema ya kwamba he conspired on how to kill the Jews. Amen? He conspired. He conspired. And that's why every time God does not float an opportunity two times, once anakupatia nafasi, na hiyo nafasi anakupatia, anataka kuona vile unaitumia, anataka kuona vile unaifanya, anataka kuiona kama utaitumia uwe na kiburi. Uwe na nini? Mungu anaweza kubariki na pesa, badala ya kuwa baraka kwa watu, unarudi unakuwa kiburi, unateza kila mtu, ama? Hey, Bwana Yesu asifiwe sana. Ikiwa kama ya ni mtu wa kanisani, ama unakuja kanisani, unakuja unaona kama watu wote ni wafupi wafupi, hawana faida. Bwana Yesu asifiwe sana. When you dictate, you are the one that to dictate on how to do it. The Bible says, and the queen Vashti, she misbehaved. Bwana Yesu asifiwe sana. There's something, there's a time Mungu anakuundiaga opportunity nilangu. Hakuundiagi kwa sababu wewe ni mwema, anakutengenezea nafasi ili ajiri aokoe watu wake. Amen. Mungu anakuundia opportunity ili upate kuwa baraka. Maandiko inasema Queen Esther alipoingia katika parish, Mordekai alimwambia, dada, umepata nafasi ya kuwa katika parish, na ukumbuke Wayahudi wanateswa. You have an opportunity. You have what? I say you have what? Kuna opportunity ya kusaidia. That's what the Bible says. Akamwambia queen, wewe fanya uwezao. And you know the amazing thing, watu hawajaisoma sana historia, Esther, as long as she was a queen in the king's palace, hakuwaiza na mfarume. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anaweza kupatia nafasi ya kuolewa hata na mwenye hajaokoka. Si ati kwa sababu huyo mtu ni mwenye dhambi. Hapana, amekupatia ili akiwa na mind yake kwa ajili ya kanisa. Bwana asifiwe sana. Yani unapata mtu hajaokoka. Bwana Esther, she's not here. Bwana Esther, wewe faith, wewe ndio umeangalia wakati unafanya mchango kwa hii kanisa mara nyingi. Bwana Esther, na hajai kukaribia hata hii mlango even one day, na hajaokoka. Every time tunakuwa na mchango kwa hii kanisa, hajawahi kosa kutuandikia cheki ya over 10,000. Bwana asifiwe sana. So unaweza kuwa ni dada, Mungu amekubariki, amekuweka wewe ni bibi ya uhuru. Ah. Bwana asifiwe sana. Mzendupi, we are saying the reality and we are saying the truth. Maandiko inasema Esther akaolewa na mfarume ambaye hakuwa Myahudi. Si kweli? Na kulingana na desturi ya Wayahudi, usiolewe na mtu ambaye si nini? Si Myahudi. Lakini mission ilikuwa very clear. Aliolewa aingie kwa hiyo nyumba kwa ajili ya Wayahudi waliokuwa wanateseka. So kuna nafasi Mungu amekupatia maishani. Nafasi hiyo sio yako, nafasi hiyo ni kwa ajili ya watu wake wanateseka. Hey. Nasema nafasi hiyo Mungu amekupatia sio ya kwa ajili yako, nafasi ile Mungu amekupatia. Mzendubi, even there are some monies you have and God is going to bless you, they are not supposed to be yours. Some is supposed to make sure that the kingdom of God does not suffer shame. Amen. The moment it suffers shame, Okombo, that is a time also God will make sure you are permanently on the same shame. Why? Every opportunity, every what? I say every what? Every opportunity ni langu uko nayo. Hata faida ukiona ukiamka leo umeuza vitu, labda ulikuwa unauza kwa unapata faida ya 500, one day unaamka unapata 2000 mara moja. Please don't start planning your own. Plan with God. I say plan with God. I say plan with God. I remember one brother who was prayed for.
And God spoke the man of God, akamwambia, God is giving you three chances. One is for the kingdom, two is for yours. But when the first one came, he became the Lord of it. Instead, you must first of all look at what God has said. Amen? Now, akaambiwa vizuri. Because when God speaks once, you must listen twice. Amen? Opportunity. Joseph had an opportunity to be in Egypt as a prime minister. Was it to be for proud? Was it to show himself? Or it was to save the Jews who are also coming out of famine? Amen? Wale walikuwa wanateseka. Sasa kuna mtu unakuwa na kanafasi kadogo, unasumbua watu. Wewe ndio umewekwa watchman mahali, watu wanaingia paka waongofu. Nimeshaenda hapo hospitali siku moja tumeenda. Mama mwenye anasemaga, Bwana adhibiwe. Hallelujah. Na yeye ndiye alikuwa kwa mlango, yeye ndiye anaandikia wamama kule wa maternity. Na wamama wale manases wa maternity wanajua matusi kama yenye ambao imetumwa na shetani. Mungu akubariki wewe ujazalia PGA ujui. Wale wamezalia wakikwambia wale matusi wanapatoka, unafika huko naambiwa wewe kiapa takataka hii. Ulikuwa na bwana yako. Nakuja hapa tu. Hatukuweko wakati unapata mimba. Mmoja aliuliza vibaya sana. Ulipata mimba uko na hiyo nguo ya ndani. Kwenda toa. Hey. Mpaka mtu anapotea anauliza, "Oi." Mama mmoja Mkristo na yeye ndio mama kiongozi wa kanisa. When God has given you an opportunity. Tulienda kotini siku ile nilishikwa na speed. Nikapata ndugu moja ni Mkristo na muongovu. Tulikuwa tunaimba na yeye zamani kisi tunaruka na tunaomba kwa bidii raka kaka dike keke. Aliponiona nikiwa kwa basement na ni speed tu nimeshikwa hapa chini ni 1500. Ndugu alichukua kona ya pili. Akasema nitie ule. Hata kunitie. Akaenda kabisa. A man who came to risk. Even my brother was also here and he was there. Walinizunguka wote, nobody sister who came until I got one match red lady. Tulikuwa na ex anaitwa Komengoi. Akaniangalia akaniambia, Lawrence, unafanya nini hapa? Nikamwambia watu wako wamenishika ati niko na speed niko 82. Wewe tuma mtu hapo nje akulipie 1500 ukuje ulete receipt uende nyumbani. Nilitoka hapo nikarudi nikamwambia bibi yangu nikamwambia, sister, ujue mimi na Mungu na wewe. Watu wote wale unasikiaga wako, ujue hawakuagi. Wako kwa mema lakini kwa mabaya hakuna officially. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaweza kukuweka mahali akutest. Afanya nini? Ule ndugu aliniepaka sana mzendubi. Ukweli kabisa. Kabisa. Niliambia nitie ule, unajua huko kwa cell wewe ni mfungwa, kuna mahali upiti. Aliniuliza tu hivi, unaona unafanya nini hapa? Nikamwambia ni speed ya traffic. Ambia mtu hapo nje chukua, akatoa faili hapo kwa nini? Akasema mwambie aende huko KCB kulipia, aleta hiyo vitu aende huko juu. Then akaenda akalipa. Nikatoka hapo ni pole pole. Ni bibi yangu tu kama hiyo accident ya juice. Ni bibi yangu tu na mtoto yangu tu, tuko hapo hivi. Watu watumishi wa Jehova tuko tu hapo, mzee kotini hapo, tuko polisi hapa hata ya juice. Sisi tulikuwa tuko hapo hivi tunazungukia hivi. Tukakaa nikajua, you don't begrudge anybody because of that. Lakini kuna siku na Mungu na yeye ali, unajua Mordekai alimwambia Esther aje, alimwambia Esther, hata usipofanya hivyo Mungu atainua mwingine afanye kwa niaba yako. So what you don't do mzendubi, you don't have to wait for somebody else, my sister, to do. Even here in church you don't have to wait. You don't have to do what? Any time that God has availed an opportunity. Kuna mtu anaweza letewa one need. That one need you are supposed to fill it. And that one need you are the only one to take the entire blessing. Mimi nimeona watu ambao wamebeba baraka. Let me tell you, watu hata waliokoka peke yake usifikiri ati ndio wanabarikiwa. Watu wameokoka time nyingine za wanakuwa hustlers. Why? Because they don't understand the season and the time of their blessing. Because kuna kipindi mzee Okombo, Mungu anaweza kuavail opportunity. Nakuta mtu ni njaa. Kama huyo maandiko yanasema a good Samaritan, kwani alimpita
Mlawi akampita, mtu mzuri akampita, na yani Myahudi, lakini Biblia inasema na Msamaria alipopita karibu na yeye, akamkaribia, akamuosha, akambeba, akampeleka kwa lodge, akaambia mwenye lodge, huyo mtu akae hapa, akule hapa mpaka ndakaporudi unipe bili. Unipe nini? Wewe mtu yoyote yule ambaye anakusaidia wakati wa mahitaji ndio utaombea, ama ni yule mwenye anakuangalia kwa wachichopefu? Nauliza tu genuine question, Waweru. Ule mtu ambaye anasimama na wewe during the hard times, na yule ambaye anasimama na wewe wakati wa mambo mazuri. That's why wakati mtu ako na kitu ndio watu wote wanaanza kuji, hata wanakuwa marelative, wanakuwa nini? Ai. Ujawahi ona watu vile wanakuwa marelative? Unajua mimi nakuwa kasini yake, kwa hii familia mimi ndio kasini mkubwa. Hata ni vile hawanijui sana, lakini si mnanijuaga brother. Yaani mpaka unajiintroduce, na hakuna mtu wako na haja na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko nasema the Galatians where we were chapter number 6:9. Don't be weary. Don't be what? Kiswahili nasema usifanye nini? Hey, ongea na mimi kwa sauti. Usifanye nini? Let us not be weary while doing good. Wakati tunaendelea kutenda mema, tusichoke. Kipindi cha kuchoka, maana kuna kipindi Mungu amekupatia, my friend. Kuna kipindi Mungu amekupatia uzima na uhai. Kuna kipindi Mungu amekupatia afya nzuri mzendubi, and you can afford to stay home and watch a movie. Yet unaweza kuwa hospitali leo. Enda hizi TV ziko hapa kwa hospitali, ona kama wagonjwa wanakuaga na time. Wewe ukishagonjeka malaria, nani ana akiwa na malaria anasikia kula nyama, akunywa sukari, mkate na blue band, nani anakulaga hiyo? Mzendubi, wewe ndio unatoka mahali island malaria iko. Malaria ikiwa kwa mwili inapenda nyama. Yaani chakula unasema nichemshie mandisi na muweke pilipili nyingi na muziege mavu na nitengenezea uji na muziege mutafute managu na terere mchemuche tu mchemuche tu chamusha. Tazili unakaribia kupona ndio wanaanza leta sasa mnaweza leta matumbo lakini nikunywe supu. Unyie mkule nyama lakini matumbo nikule supu. Let me tell you, when you have an opportunity, when you have what? Sister, when you have an opportunity to do good. To do what? Hapa tunaambia watu murukie Yesu. Mtu anaona anafanya hivi. Murukie Yesu. Alishababu iliingia Westgate. Hata wale hawajaienda Olympic. Unanielewa? Nasema hata wale hawajaienda Olympic. Wa mama wale wana complain mgongo, wazee kama mzee Ndubi hivi. Eh, vijana. Unatuimbisha kwa bidii. Walianza mazoezi ya kupitia dirisha, mtu anaenda hivi chini kwa chini, anaparara mpaka anasema kwani ulisomea Jeshu? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Ndio nakumbuka mke wangu akisema wakati wa accident, ndio akasema ati kumbe mtu anakufaga hivi na hata hajatoa toba, because it is true. Wakati ile gari litugonga mbele hivi, hizo airbags zikuja ta. What the first thing we saw is darkness. Giza. Mzee Ndubi mchana asubuhi, lakini tuliona giza everywhere. Why? Because that is a time of exchange. Ndio adui anakuja kunyakua nafsi aende nazo. When you have an opportunity, lift up your hand, say Lord, every opportunity. Inua tu mkono sema Lord, every opportunity you have given in my life, I will use it for the sake of the kingdom. Stand up on your feet. Sema kwa miwe.